hata unayo kikuja kulalisha hiyo mwili yako kwa bedi yenye wasichana wanalala. Mmenichosha by the way. Imagine nakuja kulalia kitanda yenye wasichana wanalalia. Shenzi kanda mnazi. Kuwatch nini, hizo mipira zao. Tuwafuate, hana amani huyu leo. Tuende. Huyu kijana naliko ya mbali, natuchosha. I'm going to go to the house. Please. I keep it as an excuse to be double. Ama, ata kama waende sahi, lewaende mapema kidogo. Sika majana, niluwa na time. Mdewa ni nini shida ako? Skinny guys, skinny too. Niluwa ni last time peke yake. Now I beg to this once. Aita hii happen tena. Basi tutolea mpira kwa TV. Si tunawatch, babe. Suta tuwatch, wacha hii ishe. Endeni mkulia uko. Basa tuwatuone mpira. Unashinda mmeshikana. Unajua si wote tunalipa rent kwa hii nyumba. Nini mbona mnakuwa hivyo? Mnalipa rent. Mbona mnakuwa hivyo? Tunalipa rent na mwanamke wako. No. Paris hapana. Mbona mnakuwa hivyo lakini? Tutakuwa tunalipa rent. Sisi wote tunakuwa kwa nyumba yetu tunaishi hapa. Sio? Wewe mwanamke mkubwa aende ukatafute nyumba ulipe. No, kuna kitu ni chako ukatafute mimi na game yako ukatafute place ya kuishi. Sasa nini mnafanya? Hii meza isitoke hapo mkitoka muende mkulie baby. Fanya Kenya mnataka. Nyinyi kama mna boyfriend by the way mimi mtaniletea. Kwanza unaonanga ni kana. Umesikia? Boy kile ile movie Netflix. Wewe ni kana nitaka. Shinda hapo ukiwa natusumbua. Mna tunawasumbua nini? Mkashikanie huko tafadhali. Kwani mnasikia vibaya? Mnasikia vibaya? Niko single na nani? I'm not going to pay your rent. Mmeshinda pala vidavi bado mnatupigia kelele. Pia si tuko na boyfriend. Because you're single. You also have boyfriends that you actually kwa nyumba. Hawana boyfriend. But tunajua mimi nakupenda. Wewe kwanza unaniangalia nikaa nitaka nitaka huyo. Mbebu nasema nakutaka kwani pia ulikuwa unamwangalia? Amepoint na nani anamtaka? Niliona. Nani anamtaka? Excuse me, nani anakutaka? No. You want to like it? Like for the last time. Nini mbaya na nyinyi by the way? Mbona nasema kwani anakutaka sana? Yamejiangalia kabla sema anataka. Sasa kwanza wewe ndio unamtaka. Ni nini nakusumbua? Sasa umeona inatolewa. Mimi nakutaka. Mimi nimesema hivyo. Unakaje kutakwa? No. Unakaje? Nakuangaliaje? You're not my type. Angalia huyu. Shut up, bitch. Usiniongeleshe pia vibaya. Umesikia? Toa mwanaume wako hapo mwenye mkatafute. Nipeleke wapi? Nenya boreta mimi. This is my house too. Umesikia? Kila mtu wako na privacy na kila mtu wako na right kwa hii nyumba. Unanisikia vizuri? Ah, usinishike. Unashika nani? Na mbona demu yangu? Babe kwa hiyo unachapia haya. Usipoint demu yangu hivi. Unaniongeleshaje? Usimpoint hivi. This is my house by the way. It's on point. And I have a right to room whatever I want. Unasikia? Utadu? Hebu utaongeleshe hivyo chali yangu. Kama uko single hiyo ni shida yako. It's by choice. Babe, utakula fruit gani sasa? Na vitu za hii nyumba usitulie kama hujanunua. It's either utoke sahi ama tukutoe. No, he's not going anywhere. Natoka nipenda wapi? Babe, he's not going anywhere. He's my boyfriend and he's not going anywhere. Unasikia? Umevuliwa shati unaona mbavu, mikono tu, yani hata mtu hana afya. Unaona sasa hivi. Sini wangu, ni wangu. Uliniongelesha hivyo? Babe nyamaza. Unataka na unataka aje? Sini wangu. You want yako? You want violence? Nitali yako. Unataka violence? Nitali yako. I can Leila bu dial hapo 911. Adele wewe. Adele ndo nini fanyike? Violence. Ama unafikiria pia message za mapolisi? Hai. Violence kitu gani? Ningamazisha hiyo kabambe. Yeah. Ni nini? Nani ananipigia? Unarushaje simu yangu? Babe kachini, relax. Mimi by the way mimi
itabidi tu kila mtu amerespectiana kwa hii nyumba. Hakuna vile tutaishi hivi kila saa. Nani hana respect? Ninyi si mnaletanga mamans wenu? Hatuletangi wanaume na kaa hivi. He, bora ni wangu si wako. Ushaileta wako in the first place. Ila ana, huwezi kuwa naye. Pembe lakini usijali. Mimi nakwambia hawa. Kuna mtu mbona unasema na kuangalia? Unasema na kuangalia. Ni mdogo zenu. Ni mdogo zenu. Uko na? Niliona. Uko na nini? You're not my type. Jiangalie. Yes, type wako juu una type ati. Jiona ka ujinga na. Yes, ni mwerevu by the way. Hata ukisema na ka ujinga ni wangu. Unasikia? Kuna kwa naona vigani na jambo penda ngi malight skin. Kuna jambo tunapenda melanin. Wewe ni mwanaume mkubwa atafuta nyumba yako. Nasi yako kwa nyumba yake. Hii nyumba si mimi uliparea. Hatutashinda hapa. No. Standards zetu na formula zetu wanakuja kujaribu kutuonyesha kama ati mpira the whole day. Sisi ni wajinga. Unajua ametujaribu sana. Hadi afanya na sweat. Tangu lini sisi tukakuja kutawaliwa? And by the way, huyo kijana akaka kijana tu mdogo. Na hivi sijui anaka akili like nikata alipatia kwa nini kwa social media. Ajui hata wa vijana wanakuja pa, labda hata amekuja akule. Yeye anaona amependwa. Unaona hata ana afya. Kuna upendo iko hapo. Kijana tayari he's not kept. Yaani ayuko hata nyumba yake. Anakuja kutafuta nini hapa? Nonsense za sijui nini hapa. Wewe nyumba waingie.